Habari za wakati huu na karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Utakuwa na mimi Peter Eno Studio. Tuanze kwa kuangalia tathmini ya mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Maeneo machache ya pwani ya kaskazini yalikuwa yameweza kuripoti mvua kama unavyoona katika ramani yetu. Na kwa wakati huu picha zetu za anga zinaonyesha uwepo wa mawingu katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Pamoja na hali kama hii, tunatarajia maeneo yote ya nchi yetu kwa usiku huu yawe na hali ya mawingu kiasi na ubaridi. Lakini kwa siku ya kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari kwa pwani ya kaskazini unatarajiwa uvume kwa wastani wa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa madogo. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Lakini katika maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, hususan katika mkoa wa Kagera na Mara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Katika mkoa wa Geita na Mwanza tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Lakini katika mkoa wa Simiyu pamoja na Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa uvume kwa wastani wa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya ziwa yanatarajiwa kuwa madogo. Magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Rukwa na Katavi, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na hali kama hii pia tunaitarajia jitokeze katika maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Hali kama hii pia tunaitarajia jitokeze katika maeneo ya pwani ya kusini, hususan katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Na upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa uvume kwa wastani wa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa madogo. Mpendwa mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto barani Afrika. Kutoka mamlaka ya hewa Tanzania hatuna la ziada. Tunakusiungana nasi tena kwa siku ya kesho saa na wakati kama huu. Asante na usiku mwema.